guys, welcome to my channel. Leo nawatafutia content ambayo nasema kwa wenye awan, just subscribe, keep up, come on guys, subscribe. You can't always jua hii ngeto usomeni kula ukonde to compare yourself. Watu wangu, hii ni chati ya ngeto. Yes, imagine. Yes, I mean. Yes, I mean, in to connect your chance. Yeah, we get lucky. Wow, amazing. I don't imagine I'm ni maeneo ya Kimbo. Hii ni maeneo ya Kimbo. Mali kuna kwanga na chingali kidogo kwa kubeba watu. Kitu inanipendezanga ni kusafi, kila mtu amejenga kwake. Don't mind mamba kukelele. You can't eat it though. You know what? You can't eat it. You can't eat it.